We are at the official launch of Obi's Adventures right here. With me is Guardian Angel. Guardian? Yes. Ni aje? Niko fiti. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Fiti siku zote. Very nice, very nice. So let me ask you, what have you experienced inside today? Nadhani mimi goal yangu this year ilikuwa ni ku pata kitu sijapata kwa event. Sababu nimezoea kila event Kenya imekuwa almost same. Ile unajua kuna hype man, alafu kuna artist, alafu hype man, alafu artist, alafu ule artist ako top kabisa anafunga. Imekuwa kawaida mpaka mufil kama audience yetu inaweza kutu predict squeeze tukisema kuna event. So this year challenge yangu ilikuwa kufanya gig yenye mtu akikuja hapo anataka kukuwe na hiyo gig next time. So na feel kama nime ona, you know, mimi pia ni mse wa magos goes, napenda vitu classy, najua. So venue ya event imekula, alafu unajua kitu catch ilikuwa ile inaitwaje, ile ameita podium ile ile. Uteseki ku you know, kusoma ile pia imekuwa catch. Now Guardian, how do you measure a successful event in terms of planning and, you know, just the setup? You know, one thing I learned about events this year is the best way to be able to execute a proper event is to delegate. Okay. I'm an artist. I know how to sing, but I don't know how to plan an event. So if I have an event planner, ata nisaidia kwa hiyo ku plan event. I don't know how to, you know, plan a set for myself, but there's someone who is very good at that. So I think ku execute a successful event ni ku hakikisha kwamba kila mtu kwa hiyo gig anafanya kile anafaa kufanya. Alafu of course audience ina matter, but kitu hai matter ni audience ya watu wangapi. Because kunaweza kuwa na mse mmoja tu yule, hiyo utachiwa sana na song yako. Kwa hivyo audience haimata sana ni wasa wangapi. Kile inamata ni ile kitu uli plan, umeza kufollow hiyo plan yako mpaka mwisho. Ukifollow mpaka mwisho, umekuwa na successful event. Because I know you had planners in your last event. Yes, yes. What was the most challenging thing about planning it? Nadhani ni kwa sababu ilikuwa our first time kufanya event kama sisi. Kwa hiyo unajua sisi tumezoea ni kuitwa event, ni wewe ni aje kuna hii gig utadai aje niekea kile unaniekea, unajua. Mimi na kama performer tu, but sasa hii ilikuwa ni sisi tumeibath, ni sisi tumei, unajua, brainchild yetu. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa tu kwa sababu hatuko sure sana vitu zifanywaje, nani ufanya nini, time gani hiyo. But I think ilikuwa kitu poa yetu kulan, na tuna feel tuliweza kufanya everything ile tulitaka ifanyike. Now all these events you've performed at Guardian, what are some of the, you know, some of the things you can single out ambazo zimekuanga challenging where as a performer? But I think mostly inakuanga as a performer, if you don't have a good sound, hiyo waga hiyo waga inakume sana. Alafu you'll find at times unaweza kuwa na sound iko poa, but ule mse yako nyuma ya, unajua, ule mse technician akuwe kidogo, unajua, azuba ya kidogo upate imekutoa time in kabisa. Because most of the times there are some sets yenye inakuwaga imepangwa na time, especially kama uko na event a corporate set yako imepangwa na time, kwamba unaingia kwa stage unafanya a 5-minute set unatoka. Unaona? So kama set yako imepangwa 5 minutes, umepanga hiyo like 3 songs, alafu katikati ya hiyo the third song ama the second song usikie mic imego off, ama tu kitu imekuapenia ama tu kitu imekuapenia, unaona, hiyo imekutoa timing kabisa, inafanya inakuharibia. Kwa hiyo naweza kusema tu different events have different dynamics. There are people who feel we have a sound, we have a sound system and we can offer the sound and, you know, we can be able to do an event. But kuna wale wase wenye ni professional kabisa, wale wanajua umuhimu wa event. Also, nime realize there are times events are planned na hakuna sound check.
unajua wewe unaambiwa haina noma come to kesho juu tumechelewa ku set up haina noma wewe come to kesho upige kila kitu itakuwa sawa so na feel hiyo tu kukuwa very you know ku follow up to killer detail yako killer detail ya kufanya a good event ndio uko challenge kidogo really? Yeah alafu kuna event kubwa alafu kuna event ndogo kabisa kuna event yenye unajua ni e place yenye tuko na mse labda ako na kamixa kana struggle pia so nadhani challenge kwa umeenda hivi alafu the next gig ni urudi chini alafu the next uko hapa katikati so kuweza tu kubalance na kujua so hii ni audience yangu ile wako hapa na need kuwapatia ile value yenye ningepatia wase walikuwa kwa gig kubwa so challenge pia ni hiyo kuweza wewe mwenyewe kuji Yeah. All right, looks like Obi's Ventures have quite a task when it comes to sound in this country. Yeah. All right, Guardian, thank you very much. I feel like I'm going to go to the catalog. I feel mali imeanzia, Najua, so wacha sasa tuone kwa gigs zile tuwa engage hapa mbele tuone itakuwaje. All right, there you have it, Obi's Ventures. We hope to see very good sound in, you know, the next events that we engage you guys. Thank you very much, Guardian. Asante sana. Asante sana. Thank you. All right. SPM Buzz.